Hi guys, these are the comrades triplets. Please guys, subscribe to Trudy Kitui. Show manze ni mrembo ambaye anajituma sana, anafanya kazi safi. Manze, everything it is possible. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share, like and comment. Road to 50k subscribers. We can do this, man. Do it, guys. Watu wanasema ati mimi karibu nipige rais kofi. Mimi nauliza, kwani si rais Uhuru Kenyatta alipigwa kofi na hayati mzee Jomo Kenyatta? Sekidero alipiga kofi Chavez. Kwani mimi nikipiga rais kofi iko shida? Kwa nini huku nipiga kofi? Kwa nini huku mpiga kofi? Wewe unajuaje kama nilimpiga ama sikumpiga? Mimi nauliza, si mtu akileta nyongonyongo anapigwa kofi? Na kama nilipiga rais kofi iko shida? Hakuna shida. Ama niaje? Akiwa chakoya. Watu wa pwani wako wapi? Tuko na nyumba wewe. Rasta manaje dai. Watu wa Sisi wako wapi? Asanteni sana Waluya, mimi nawapenda sana. Mimi ni ufikita mwaka sini na makolwe jirinya. Sawa sawa? Na makolwe wako na ya nyumba? Iko na makolwe. Asanteni sana, muzidi kujienjoy. Bei ya unga ikipanda, mnakunywa pombe, sawa? Kabisa. Manake sahi bei ya pombe iko chini bei ya unga, sio? Asanteni sana. Mimi nawapenda sana. Unasema aje? Alafu siku ingine kitu kama hiki kikiorganiziwa, wacha Waluya waingie na unga moja ama kuku, sio kulipa pesa ama kuingia free, sindio? Wakuje na unga, wakuje na unga every kweli unga kilo mbili. Unajua Victor, Waluya umenishangaza. Watu nafikiria kwa Waluya tunateseka Nairobi, mbona parking Mercedes Benz Range Rover. Waluya, mtuonyeshe mnakaa wapi pesa Nairobi? Magari zimekuja lakini madriver bwana. Tunaishia magari watosi kesho. Sisi ndo watosi kama umepita huko hivi. Unajua kwa Waluya wewe ukiongoka basi si tuko sawa. Sisi nimehaya bwana. Usifanye watu wa kimi ni kwa Illuminati. Illuminati kwa naweza chukua mkuzura kama hii. Hii sura yako waweza kubali hata free vita. Sasa wewe Mulamwa, ni mtu umeongelea kuhusu sura mimi. Mimi najiona na wewe. Najiona niko na sura mbaya, lakini nikikumbuka Victor nasema asante Mungu. Sasa nusu ya sura ya Victor ni mapua. Mtu kama huyo. Ndio unaona nishike kwa cuteness. Mulamwa ni mapua ya kunusa kuku iko wapi, ugali inapikwa wapi, chakula inapikwa wapi, sio? Bado kelele vuta na Mulamwa time. Kabisa kabisa, keep supporting pale Facebook, YouTube. Yeah. Wanuya tuendelea kusonga mbele, au sio? Yeah. Right about now, vuta waita, itisha kitu. Hapa takini Harvens, we got anything from food to drinks. Sindio? Turudisha mziki, au sio? Ndio hiyo sasa. Wapi kelele mziki one more time. Kabisa kabisa. Thank you. Haya, kwani kazi. Watu wapendi. Bado nakuja chini sina kazi ndugu yangu.
kabisa. Exactly. Yeah? Wait, fun! Talk it to us! Separate from